Hivyo ya na wewe, ni kitu gani kicho kupeleka nyumbani kwetu? Na umemwambia uongo gani mama? Eti unamwambia, eti wewe ndio uliyomshawishi Jo aweze kunioa mimi niwe mke wa pili. Umeulizwa hata kama wewe kweli, wewe ni bi mkubwa. Wewe eti ni mke wa kwanza kwa Jo. Haya umeulizwa. Ungenyamaza tu ungepungukiwa nini Ana? Mbona ni mwongo hivyo jamani? Yaani Ana wewe ni mnafiki, ni mnafiki sana. Hadi hiyo hatua ambayo uliofikia kwa sasa kwa Jo ni kwa sababu ya uongo wako na kutokujua thamani ya mwanaume. Ana, punguza unafiki, mnafiki sana. Yaani wewe mtu akikuangalia anajua ni mtu safi, kumbe ni shetani mkubwa. Unasikitisha sana. Yaani mtu akikuangalia Ana, basi tu, yanashinda hata niseme nini. Umenikela sana. Jessica, wala mimi sijaenda kuongea uongo, nimeongea ukweli mtupu. Unajua mimi kwanza nakushangaa Jessica. Wewe ni mchumba wa Jo, bado hujao mke wa halali. Lakini mara kwa mara, muda wote unaojisikia wewe, unakuja kwenye nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu Jessica ujue. Na endapo Jo atakuoa, umwambia kutafute nyumba yako wala sio hii. Kwanza kwa huruma zangu mimi na ninavyokupenda wewe Jessica, nimeamua kukuruhusu muda wote unaojisikia uje nyumbani kwangu na unaongea chochote unachojisikia. Hizo ni huruma zangu ujue. Haya niambie sasa. Ningekuwa mimi mume wangu sijamruhusu, je, ningekubali uingie kwenye nyumba yangu? Hata kama angekuwa ni mwanamke mwingine. Hizo fujo ambazo angekuletea, pangetosha Jessica? Haya kata sasa kama mimi sijamruhusu mume wangu akuoe. Kiuhalisia tu, ni mwanamke gani wa Kitanzania au ni mwanamke gani kwenye huu mtaa wetu anaweza akavumilia vitu unavyonifanyia mimi? Niambie, ni nani? Ndio ujue kwamba mimi nina moyo safi. Sipo kama unavyonifikiria mimi Jessica. Hebu fikiria, unaingia kwangu muda wote unaojisikia, unafanya chochote unachojisikia na unatoka. Na wala sijata kukusemesha. Ujui mimi nakupenda Jessica, nakupenda sana rafiki yangu. Unajua wanaume huwajui. Yaani mwanaume unaona sasa hivi Jo amekutafuta kwa mbwembwe zote kwa sababu bado anakupenda, lakini mtakapozoeana, atakapokuoa, atakuona haufai kama mimi anavyoniona na kama unavyoniona mimi hapa. Ndio utakapokumbuka maneno yangu. Wanaume sio watu wazuri. Mwanaume muone tu hivi, ukiwa ndo kwanza umekutana naye, yaani utahisi umepata. Kumbe ndugu yangu umepatikana. Haya ni wewe. Afande, vipi tena? Utaratibu unauelewa. Muda wa usafi umefika. Sasa unaponiuliza vipi tena unamaanisha nini? Ndio hivyo tena sasa muda wa usafi. Jiongeze na ujiulize kwa nini hizo gloves unazo siku zote. Unazo kwa sababu wewe ndio mtu wa usafi eneo hili. Choo cha staff, choo chenu, mazingira kama kawaida. Tuende kazi. Lakini afande, afande hii sio sawa. Sio sawa kabisa na kuambia. Yaani kama ndo mna mifumo hii kwa watu wengine, ili jambo halikubaliki. Lakini kitu mnachonifanyia mimi sio kitu cha kiungwana kabisa. Sasa wewe mwenyewe unaona hapa tuko wawili. Kuna babake na Kazola huku. Hata kama ni babake na Kazola na yeye ni mfungwa pia. Manake mtu anapokuwa chini ya ulinzi ni mfungwa tu, tunaweza kusema ni mfungwa hata kama hayuko gereza kuu. Kama yuko mahabusu ni mtuhumiwa vile vile. Lakini leo mimi nishakuwa mtu wa usafi siku zote. Huyu mume babake na Kazola, kwa nini msimuita hata yeye? Kwa nini msimuita hata yeye? Ni mimi tu. Mimi tu ndio nishaonekana kwamba mimi namkosea hapa. Ndio nishaonekana mimi kwamba ndio nashafaga mazingira hapa, lazima niyafanyie usafi kila siku. Hilo jambo sio sawa na halikubaliki. Sawa naenda nitaenda, lakini sijapendezwa na mifumo yenu ya unyanyasaji. Aha. Babake na Kazola, si ndio? Wewe mwenyewe unajua Kazola ni nani? Na unajua babake ni nani? Inawezekanaje tumwite mzee wa watu? Yule mzee ana pesa. Wewe una nini? Yaani aende mzee ubaki wewe? Tafuta pesa ili upate heshima hapa duniani. Lakini pia heshima watu ulioishi vizuri zaidi.
ukijifanya jeuri, watu wanakuaga majeuri zaidi hadi unaweza kuwachukia watu, kumbe chanzo cha moto ni wewe. Usije ukasahau ulikotoka. Usisahau maneno yako uliyokuwa ukizungumza mwanzo. Usisahau matendo yako uliyokuwa ukifanya mwanzo. Haya ndio malipo yake. Hatukuwaza kukushikilia kwa kipindi chote hiki sisi hapa kituo cha polisi. Hatukuwaza kukufanyisha kazi kama hizi. Lakini tunakufanyisha kazi kama hizi. Tunakushughulisha muda wote ujifunze namna ya kuishi na watu, ujue namna ya kuheshimu watu, ujue nafasi yako katika dunia. Hebu twende ukafanya kazi. Mtaalamu, mimi na matatizo. Mambo yangu hayaendi sawa. Nimekuwa nikipokea changamoto nyingi sana ndani ya wiki moja tu pale kwenye kazi yangu. Yaani huwezi amini, ilikuwa almanusura nipoteze kazi yangu kabisa. Mimi ni mtumishi wa serikali, lakini changamoto zimekuwa nyingi sana. Nilikuwa naomba utafute namna ya kunisaidia, kama kuna michezo nachezewa niweze kuiondosha kabisa. Maana matukio kwangu yamekuwa ya kila mara, halafu tena matukio ya kufuatana fuatana. Leo linakuja hili, kesho linakuja hili, kitu ambacho mwanzo hakikuwepo kabisa. Naomba unisaidie katika hilo. Nisaidie sana mtaalamu. Sawa. Ngoja nende nikaangalia kwenye TV asilia. TV asilia yenyewe ndio itasema. Usijali, wacha ninge ndani nikafanye mambo. Takupa mrejesho. Mbona hakuna chochote? Mbona sione kitu? Sione kitu kabisa. Hizi changamoto nazo zisema, mbona ni vitu vya kawaida tu kwenye kazi mbali mbali. Sema kwa sababu watu walishaga amini kwamba maisha yao hawatakagi kukwama kwa chochote. Wanajuaga mganga yeye ndo kila kitu. Hawajui kwamba mganga hata yeye anawategemea wao. Lakini sasa watu kama wao kiwaambia ukweli, watakuwa na wewe sio mganga wa maana. Inabidi wadanganye. Wadanganye upate pesa. Ukisha wadanganya ndo anakuamini. Da, bora kabisa. Bora niondoe zitakataka zote ambazo nimewekewa kwangu. Wacha tu mganga aone matatizo yangu. Wacha mganga amuone mchawi wangu. Akishamuona mchawi wangu, mambo yatakaa sawa. Kila kitu kitapendeza. Maana sasa naona kama kuna dalili ya kupoteza kazi kabisa. Naweza kushangaa hata watu wakakuachisha kazi au wakakuua kabisa. Watu wasio wazuri. Hapana. Nisingeshtuka mapema kuja kwa mtaalamu. Mambo yangebadilika kabisa. Eti wewe matukio nakuja ndani ya wiki moja. Mara ule mama anakuja analeta timbwili. Mara ule baba wa watu na ule mama tena. Jamani. Hii hamna. Hata kama ni nani, lazima ashtuke tu. Sasa nimeshtukia huu mchezo mapema. Hamnegosi ngo. Nishawashtukia. Kwa hiyo Katunzi, nilikuwa najiuliza, mfumo wa biashara zetu tutafanyaje sasa? Si unajua babangu, marehemu babangu, alikuwa kila kitu anakifanya mwenyewe, kutafuta wateja, kufanya biashara iweze kuwa na faida zaidi. Yaani kila kitu babangu alikuwa anasimamia yeye. Na ndiyo maana biashara zake zote zilikuwa zinaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nimeona tuweze kuzungumzia hili, tuone tunafanyeje. Na pia nakumbuka maneno yako, ulisema hata kama nitalia sana, hata kama, yani hata kama nitahuzunikaje, haitasaidia. Babangu tayari ashakufa. Inabidi sasa niangalie biashara zake tunazifanyeje ili ziweze kuendelea mbele. Hicho ndio cha msingi. Katunzi, Dana, nadhani pindi nitakapokuoa, utakapokuwa kwamba wewe ndo mke wangu halali, kuna riwaya zinasema kwamba mwanaume ndio msimamizi na mlinzi wa mwanamke. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kitashindikana hapa. Swala la mali alizoziacha baba na kampuni na miradi mbalimbali, mimi ndio bana nipo. Nitahakikisha kwamba biashara zinaenda vizuri.
nitakuwa na majukumu matatu tu. Kusimamia mziki wangu, kukusimamia wewe, na kuzisimamia biashara alizoziacha mzee. Lakini swala la kuwaza kwamba biashara itakuwaje, zitaendaje, hapana. Mimi nipo dana kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa. Muhimu ni kuniamini, tuaminiane, tuishi maisha ndoa mazuri, tufanye biashara, mafanikio yaende na tupate familia bora pia. Usijali dana wangu. Sawa Katunzi, lakini Katunzi, nilikuwa nakuomba jambo moja. Jitahidi sana uweze kunioa haraka iwezekanavyo. Mwenzio upweke utanioa. Unajua tumekaa kwa hiki kipindi kifupi. Nimekuzoea sana Katunzi wangu. Sitaki hata uniache. Wewe unaishi kwako, mimi naishi kwangu. Unajua niko nishazoea kuishi na babangu. Babangu alikuwa ni mcheshi sana. Hata nilivyokuwa chuo, mara kwa mara alikuwa ananitafuta. Sasa niko peke yangu. Katunzi, fanya hima, fanya haraka uweze kunioa mpenzi wangu. Kwa nakupenda sana. Napenda sura yako, napenda maneno yako mazuri. Karibia kila kitu Katunzi unachokimiliki wewe. Vyote navipenda mpenzi wangu, nakupenda sana. Nakupenda Katunzi. Mama yangu, najua kuna vitu vingi sana vya kuzungumza mimi na wewe. Kuna swala la kumuongelea baba, tujue hitimisho la baba. Lakini pia kuna mazungumzo juu ya Sofia, mke wangu, kuhusu afya yake na ripoti ya madaktari. Sasa ndo nilikuwa nawaza, maana mimi nahitaji nifate nguo za mke wangu Sofia za kubadilisha. Ameniomba nimletee nguo zingine, hizo zimechafuka sana. Na ni kweli, na kwa sasa sina mtu wa kumwagiza. Siwezi kukuagiza wewe mama, siwezi kumwagiza mama mkwe. Dereva wangu naye pia hayupo. Lakini kesho pia mama, nina jukumu la kumfulia mke wangu Sofia nguo. Nguo zake zimechafuka sana, lakini na nguo zangu pia zimechafuka. Kesho nitakuwa na ufuaji mama. Sasa mama, unasemaje? Ah mwanangu, mimi nadhani swala la kuzungumzia ni la mwingo wangu Sofia. Lakini la babako tuliache kwanza. Hebu tuliweke kando. Hivi babako si unamjua lakini? Si unamjua vizuri babako. Achana naye bana. Mimi kwanza hata sina habari naye. Tumwangalie kwanza huyu mgonjwa. Tunafanyeje? Lakini kuhusu babako wewe mwache. Mwache kwanza. Afu mwanangu, hizo nguo niache tu nikafue mimi nikusaidie. Hebu fikiria, umekaa hapa wiki nzima mwanangu unakesha, afu tena ukaangeki kufua nguo wakati mimi mamako nipo. Aha mwanangu, nakuomba, nakuomba basi mwanangu, mimi ni mzazi wako, nipe tu hizo nguo nikakufulie. Eti baba nikakusaidie mwanangu? Eti baba umeelewa? Lakini usijichoshe wakati mimi nipo. Mama yangu, hivi unajua kwamba ninapofua nguo za mke wangu naandikiwa thawabu kiasi gani? Na ninapofua na nguo zako pia napata thawabu kiasi gani? Nina jukumu la kumsaidia kufua mke wangu ili nipate thawabu, kwa sababu ni suna pia. Lakini pia hata nguo zako zikichafuka, na wajibu wa kukufulia wewe nguo zako ili Mwenyezi Mungu anipunguzie mzigo wa deni unalonidai mama. Hivi unajua mama, wewe kama mzazi unanidai deni kwa sana. Unanidai deni la kukuogesha, kukubeba na kukufulia nguo mamangu. Mama hapana. Sihitaji kukosa thawabu hizi za kuwafanyia usafi mke wangu na mamangu. Utafua siku nyingine mama nitakapokuwa nimechoka zaidi. Ila kwa sasa bado nazihitaji thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Utanisamehe mama. Oh mwanangu Kazola, hakika wewe ni mtoto mwema. Kuna wakati wewe ukinifulia nguo, huwa najisikia vizuri sana. Yaani kuna vitu mwanangu huwa unanifanyia. Paka wanasema, hakika Mwenyezi Mungu amama kunilipa. Ile uko nakufundisha wakati uko mdogo, Mwenyezi Mungu amama kunilipa leo. Huwa najisikia vizuri sana mwanangu. Nakuombea maisha marefu. Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu sana mwanangu. Uweze kuheshimu kila mtu, usiweze kubagua mtu hata mmoja.
Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Mwanangu, nakupenda sana, kazora wangu. Sijuti kukuzaa wewe. Hakika wewe ni mtoto wa kipekee. Mwenyezi Mungu akujalie mwanangu. Wewe na Sofia wako, mdumu katika ndoa yenu. Kwa nawapenda sana jamani watoto wangu.